Karibu tena Double Updates popote pale ulipo mtazamaji wangu. Mimi na tumai unaendelea vizuri kabisa. Niite Mr. Double J na kama kawaida hii hapa ni ulimwengu wa siasa. So leo hii Alhamis tunatarajia kuona maandamano ya Gen Z kama walivyotangaza kwa mara nyingine tena. Na kwa mtumiaji wa kila mara nazungumzia mitandao ya jamii, atakuwa amekutana na tunaziita mabango au bango, hizi posters za Gen Z wakizungumzia swala la Occupy Parliament. So vitu kama hivi lazima nao wajipange, maafisa wa polisi. Ilisha tembezo hizo bango kwenye mitandao ya jamii kionyesha kwamba Alhamis leo hii kutakuwa na maandamano, lakini pia vile vile maafisa wa polisi wanatakiwa kutoa taarifa pia kuhusu kitu ambacho kitatokea, ili wananchi na wao wajue ni kitu kipi kitafanyika, si ndio? Au mipango ikoje, wameruhusiwa au hawajaruhusiwa na kitu kama hiyo. Kwa sababu vitu kama hivi mara nyingi vikitaka kufanyika uwaga wanapewa notice maafisa wa polisi, alafu wana react kabla ya tukio lenyewe au kabla ya maandamano yenyewe. So hapa ni kwamba police deny notice stopping Thursday protest. So, kuna notice fulani ambayo ipo kwenye mitandao ya jamii na nadhani imetengenezwa na watu wasiojulikana. So wakati inasambazwa kwenye mitandao ya jamii ilikuwa inaonyesha ni ripoti kutoka kwa polisi. But polisi wakati wanazungumza wameizungumzia kwa kusema kwamba sio wao, wameandika barua na wakaweka kwamba haitaruhusiwa maandamano ya Gen Z leo. But again hapa ndani kuna vitu vingi wamezungumza kwenye hiyo press. So the National Police Service NPS on Wednesday November 20 denied a notice circulating on social media purporting to show that the police will not allow any protest in Nairobi on Thursday. So wao wamesema hakuna sehemu walikataa kwamba maandamano isifanyike katikati mwa mji. But again in a post on their X account, the police clarified to the public that the statement was fiction, flagging it as fake. So we wish to caution the general public that the document circulating on social media claiming to be from NPS is malicious and fake. The document is from unscrupulous imposters with criminal intent, the police announced. The document in question was a notice in response to a notice indicating police had not issued any permits for protests. Yes, which according to posts online are slated to happen on Thursday, November 21st around Parliament. The protests were seemingly in response to President William Ruto's State of the Nation address on the same day and venue as the protest. So Kenyans agitating for the protest online have cited the continuous abductions, you're number one. Number two, femicide cases. Mekuwa na issues kina mama wetu sana, watoto wa kike. Then the controversial social health insurance fund shift rollout. Hii hapa imesumbua sana. Then looting of public funds. Jana nilikuwa nawapikia story hapa nikamwambia John Badi. Amesema siku hizi bwana watu wanachukua tu pesa huko anaenda kuinvest Tanzania, kwa sababu huko haitaonekana, huko akiinvest inaonekana haraka haraka na mwisho wa siku inaweza kawaletea shida. So however, in the now flagged statement, police stated that Parliament is a designated protected zone under national security regulations and urged Kenyans to refrain from picketing. And kama kawaida yao wao lazima wakuambie vitu kama hivi kwamba sehemu kama Parliament ni sehemu ambayo imelindwa sana. Ehe, na mzaha hauruhusiwi kabisa. And wanasema kwamba we wish to remind you that the Parliament buildings are a sensitive area. We strongly urge the organizers to cease all activities around the Parliament buildings. The fake statement reads in part, the police further stated that they had not received any prior communication regarding the demos around Parliament as per law. Yani, so inamaanisha kitu ambacho kinafanyika leo, wao hawana taarifa yote.
kulingana na sheria tuna ilo sisi kama wananchi tunachokuwa kama tuna maandamano tunataka kufanya maandamano tunataka kufikisha ripoti kwanza kwa kituo cha polisi ndani pale central wao ndo watoe sasa amri au waruhusu sasa maandamano. As per law, any public gathering or demonstration around the parliament area must be noticed and approved by the police. To date, no such notification has been received in relation to this endeavor. Therefore, we must inform you that the gathering is unauthorized and is in contravention of established protocols, the fake document added. Okay. Inaendelea statement hii hapa kwamba wanasema we wish to remind you that the parliament buildings are a sensitive area. We strongly urge the organizers to cease all activities around the parliament buildings. The fake statement reads in part. Okay. So in the kwamba, the police further stated that they had not received any prior communication regarding the demos around parliament as below. So they stated that as a result, the demos were illegal and unauthorized. Okay, kuna barua ambayo ilikuwa ina trend kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha serikali, you know, kupitia maafisa polisi wamekataa kabisa maandamano ya leo. Lakini sasa wao wamejitokeza sasa rasmi na kusema kwamba kwa sababu hawajapokea barua yoyote kutoka kwa mwananchi yoyote kuhusu maandamano ya leo, then sasa inamaanisha hairuhusiwi. Kwa sababu sheria inataka useme, utoe ripoti kwamba kesho tutakuwa sehemu fulani fulani, tutakuwa, you know, numbers kiasi fulani na kitu kama hiko. So the statement also communicated that police commitment to ensuring the safety of the public and participants in the demos, the safety of both participants and the general public is of utmost importance, and we ask for your cooperation in ensuring the event does not escalate further, the statement read. The news of fresh protest camps after Kenya witnessed massive demos in June 2024 after Kenyans went up in arms rejecting the proposed finance bill of 2024. The aftermath of the protests saw loss of lives, abductions, destruction of property, and proposed austerity measures by the government. A statement by the Inspector General of Police, Douglas Kanja, revealed that National Police Service recorded 495 injuries to police officers, 347 injuries to civilians, and 42 civilian fatalities. Aboni Wongo, in response to abductions, Kanja disclosed that he had formed a special missing person unit MPU under the Directorate of Criminal Investigations DCI to deal with cases of abductions and extrajudicial killings. But cha ajabu mpaka sasa hivi hata mtu mmoja bado hajapatikana. So we don't know what happened. Kwa sababu hizi stories zipo, kuna kamera za CCTV and hivi vitu vimekuwa vikionekana, you understand? Hata wengine waliotekwa nyara wanajua ni kina nani walifanya hivyo, but again mpaka leo hatujui kuona hatua inachukuliwa. So Kanja kutuambia sijui DCI na sijui unit gani natakao kufuatilia hii, hiyo itakuwa ni uongo. Lakini pia kusema serikali haija, you know, haijui kinachoendelea, itakuwa ni uongo mkubwa sana. So leo hii wamesema hawaruhusu, you know, hawajapokea barua, but nadhani Wakenya wamefikia level ambayo sio lazima wafikishe ujumbe kwa polisi. I think hasira imekuwa nyingi, and wasishangae kuona watu wanajitokeza kwenye streets. Hiyo ni kitu ambacho kitatokea leo. Hata kama haitatokea, of course kuna watu watajitokeza, but ni relationship ilipofika. When you talk about sheria na hivyo vitu vyote wao wanataka tufuate, I think kwa muda mrefu sana serikali hii hapa haijakuwa ikifuata hivyo vitu ambavyo wao wanataka wananchi. Unaona, the same way wanasema wao kama maafisa wa polisi kwamba wao hairuhusiwi watu kufanya maandamano bila taarifa kwa maafisa wa polisi kabla ya tukio. Since the same way wao wanafanyaga vitu and people are just there watching, like, you know, wacha tuangalie tu na maisha yaendelee. So as much as wao wanataka sheria ifuatiliwe, but na wao mara nyingi huwa hawafuati. So mimi hata sijui itakuwaje, but wacha subiri tuone drama itakavyokuwa. Of course itakuwa kubwa, watakaojitokeza najua watajitokeza, but ni hivyo, lazima vita ipigwe. Sidhani kama ni kitu ambacho kitaisha sasa hivi. Hata kama watatoka au watatoka, chochote ambacho kitafanyika wacha kifanyike hivyo. But kitu kimoja ambacho nafahamu ni kwamba mahusiano ya serikali na watu ni mbovu sana.
Kiukweli, mahusiano ya watu na serikali ni mbovu sana, kitu ambacho kinafanya hasira zinakuwa nyingi. Watu wanataka kufanya tu wanavyotaka, you know. Sisi tutaingia street tunakuta mtu anasema hivyo kwa sababu gani? Hasira za vitu ambavyo vinafanyika. So I think ndo kitu kubwa ambacho kichotokea leo. So macho yote kwenye TV, kwenye, you know, kwenye mitandao ya jamii, watu wanasubiri kujua ni kitu kipi ambacho kitatokea. So hapa usikue na wasiwasi mtazamaji wangu, nitakuwa nazileta hizo updates moja baada ya nyingine. So kwa mtu ambaye labda ni mgeni na tumejiunga hapa au tumepatana kwa mara ya kwanza, na kuomba ujiunge na familia hii hapa vizuri. Sasa ndio umekuja, lakini kiundani zaidi unatakiwa ku subscribe. Hiyo sasa utakuwa umejiunga na familia vizuri, na hiyo ndio itakupa nafasi ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Nina kifua kidogo ndo maana so usishangae kwa nini sauti kidogo imebadilika, but I'll be okay. But again, unaweza ukashare kwa watu wawili watatu ambao wanaipenda kwa lugha hii nyepesi, then everything will be okay. What I know ni kwamba security itakuwa tight sana. Najua wataweka sana walinzi pale, wataweka maafisa polisi pale kupambana na watu ambao watakuwa wanajitokeza, and inaweza ikawa wasi kama watu bado watakamatwa, kwa sababu nao itaongeza hasira zaidi. So sijui watafanyaje, but wacha subiri tuone itakuwaje. So tutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.